Naweza taka kusema asante sana mom kwa vile ile kazi ambayo unafanya hapa Blessings Home. Na pia nichukue fursa kushukuru dosi wetu Madam Boss Dama wa Mobile Space, tupigie makofi tafadhali. Najua kuna watu wengi wako na makampuni kubwa sana lakini hawana moyo ama hawana roho ya kufanya jambo kama hili. Kwa hivyo Dama na staff wote wa Dama Mobile Spares, wale ambao walikuja hapa asubuhi wakapika wakatayarisha, pia nyinyi tunawashukuru. Tuwapigie makofi sasa, tupigie hawa sasa makofi, tuwapigie makofi.